Acha koneshe sare. Nilikwambia wazi mimi nakuharibu. Ndio maana nakupenda. Ile karibu na kuharibu ika nairo. Tukitoka hapa ma shopping nini nini. Unajua leo nimekaunda mado. Na mawenga. Ah, lazima ndakubaia. Kwanza hizo nywele hata ingawa zinang'ara, ndakupeleka zingarishwe, unajua? Aki. Ingine niliona gamanze, niliona Avril amepiga ingine manze tamu. Kwanza hiyo ndo nataka unienda nikupeleke. Unacheki? Unakuanga romantic. Mawen kwanza zikiwa mado. Wacha nikoneshe ingine zo. Wacha nikoneshe, weka leo mkaona hivyo. Mhm. 1 2 3. Mhm. Unaiona? Tuirudie hiyo. Rudie hiyo. Mhm. Naona hiyo? Hiyo ni romance. Mara mwisho tena. Hiyo ni tamu. Mhm. Unaiona? Aye leo ipo sio. Aye dori todo. Kazi bana. Oh wajinga. Wivu. Watu wengine wana wivu. Manze nimefeel jo. Ah hata tuende. Ai manze watu ni mistare. Wa. Is it funny?